wrong to have a weak spirit. Wrong. It is wrong. You see, utajua kama you are strong in the spirit or whether you are weak. You will know. You can know. Honor. You can measure your growth. You can measure. Bila hata mchungaji. Unaweza pima. Maisha yangu ya maombi iko aje. Mimi naomba garini. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi huomba wakati mgani. Masa yangu ya maombi. Mimi hustudy neno lini. Kwa maana, mtu wako wa roho anahitaji hizo. Sasa can you imagine, ningetaka nirudie tena. Mtu wako wa roho ako kiwango gani? Kwa sababu, tarubeta ikapigwa saa hii. Maandiko nasema, huyu wakufa, huyu wanje, atamezwa na ule aliye ndani. So ni vice versa. Ninahurumia wale watu karoho zenu ni kadogo. Tarubeta ikipigwa tutashangaa sana. Tuona watu wanaruka hapa kama umbu. Tulikuwa tunaona wewe ni mkubwa. Kwa maana hulei roho yako. But I declare tonight, we occupy by the discipline of prayer. Unaona, mtu wako wa ndani anahitaji separation. Sasa zingine unajitenga. Alafu jiambie kunapohubiriwa, I will listen. I will understand. Kuna watu kuna hubiriwa na huwelewagi. Kile unapenda ni nyimbo na huyo pastor mweupe wa kutoka Mai Mahiu. Mungu akusaidie sana. Hatuja kuja kutembea. We are here for an impartation. Sahi hivyo ninawaongeresha. Tangia nilipoanza kuongea na wewe, I wish Mungu akikufungua macho. Kuna vavu ya roho inafunguka. Nikiweka hii microphone chini, you will be glowing in the spirit. Roho yako itakuwa imepanda. Na kila kitu kinapigana na maombi yako. Tunakishughulikia saa hii. Tunaita roho yako iamuke kwa maombi. You are spirit. Bible nasema, once you confess to your brother, ili shetani asipate nafasi, mukimaliza kuambiana kule hamuedagi vizuri, muombeane. Si mnaona hivyo? Pray also for one another. Mwenye umeambia na mwenye amekuambia waombeane. Mukimaliza kukiri muombeane. Maandiko nasema that you may be healed. Nataka muangalia huo uponyaji. Uponyaji huu si uponyaji wa mwili. Uponyaji huu amplified nasema that you may be restored to us. Kama umbwa hata bweka hana faida. Mungu anasema maumbwa wote hawabweki. Kwa maisha yangu nakataa kuacha kubweka. Umbwa akibweka anasemaga vitu mbili. Tuseme umbwa ameona mwizi ama nyang'au. Umbwa anabwekaga anasema wu wu. Huwa anaambia mwizi niko zamu, I occupy woko dogo tonya. Kubweka kwako kunaambia mapepo haina nafasi ya kuingia. Hiyo ndio kazi moja ya kubweka. Number 2, umbwa anabwekaga kuambia mwenyewe kuna shida. Hapa kuna mtu hafai. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoomba kanisani kuna in the dictionary liangalia nikaangalia definitions kiasi za occupy. To occupy means to possess. Alafu inaweka into bracket for the time. To possess for the time. Inaweka koma. Keep. To occupy is to possess and into brackets for the time. Koma. Keep. Hold. Kumaanisha kuoccupy ni kushikiria. Mtu waseme amen. Unashikiria mahali. You keep. Okay, mnakumbuka wakati maandiko nasema Mungu alipea Adam the Garden of Eden to keep it, to tend it and to keep it. It is to keep. And then to have possession of. To have possession of. Leo nitakupatia 3 definitions. Ya kwanza, to take my place in God. It is to occupy. Secondly, to occupy is to possess into brackets for the time, comma, keep, hold, have possession of. And then because of time, ya mwisho, to occupy is to cover, brogela masovra dila, to cover. I declare in the name of Jesus, you are covering your space. To occupy is to cover. And then unaweka comma, to fill.
Napenda hiyo. Kujaa. To occupy is to cover, is to fill. Na kuna nafasi utajaza. Nasikia kukutorea unabii. Haukuzaliwa upite dunia. Wewe si mpitajia. There is an opportunity for you that you must cover, that you must fill by the power of the Holy Spirit. Natangaza mimi si mtu wa kawaida. Hata wewe si mtu wa kawaida. Hata kama kwenu kuna watoto kumi, katikati ya watoto kumi, wewe si wa kawaida. To occupy is to fill. Alafu koma, is to take up. Kalobra dila mahanda. To take up, ni kama kuteka. Taking up, it is to take up. Na hiyo hiyo point, to possess. To possess. Atukuze Bwana Yesu. Is to possess. Now, tumesoma habari ya mtu alikuwa anaitwa Naaman. Naaman in the Bible ni mtu wa ajabu. Kitu cha kwanza tuta realize kuhusu Naaman, Naaman was not an Israelite. Hakuwa Mwisraeli. Na lazima tuanze kuangalia alipataje njia kuingia kwa Bible into the record na hakuwa Mwisraeli. The Bible says alikuwa a Syrian commander, ni general wa jeshi la Syria. And the Bible says mfalme wa Aram alikuwa anapenda Naaman kwa sababu ya mambo kama matano Naaman alikuwa nayo. Number one, the Bible said Naaman was a commander. In other words, tukisema na lugha ya kileo, he was in charge. Hiyo ni kumaanisha Naaman had occupied his space. Naaman ameingia kwa Bible si kwa sababu ya negatives katika maisha yake. Naaman alijua his space in the kingdom. Na akachukua hiyo nafasi yake. He had covered. In fact, mstari wa kwanza unatuonyesha Naaman jina lake na inatuonyesha who he was na alikuwa anafanya nini. Nisikize katika hii conference. Haijalishi shetani amepaga nini, mafanikio yako haiko kwa masomo yako. Mafanikio yako ni kujijua na kujua nafasi yako. Ushindi mwingine unangojea utapatikana wakati utajua to occupy your place. The Bible says he was a commander. He was the commander of the king of Aram. Then he was a great man in the sight of his master and highly regarded. Atukuze Bwana Yesu. Okay, allow me to say this. Nabaka nasikia kuongea pole pole. Look at me. Listen to these words carefully. Na ukiweza uziandike. In this world, there has never been anyone like you. And there will be nobody ever who will ever be like you. You are unique in your own way. Simunasikia ninaongea pole pole. Alafu, stop making mistakes of wanting to be another person. Kama mimi najipenda. I am unique. I know who I am. Ninapenda watu wengine, but I refuse to compete with them. I know who I am. Hallelujah. Mimi naanza kuona, this is the secret of David. Wakati alisema, I am fearfully and wonderfully made. Hiyo hata hainishangazagi, but binasema, and my heart knows it well. Alisema, na moyo wangu unajua. You see, ile siku utajua your uniqueness, you start to find your place in God. And once you find your place, you must occupy your place. Your uniqueness is in you occupying your God-given place. Nasikia kurudia tena. In this world, there has never been anyone like you. There will be never anyone like you. Sasa wacha vile tunamwambiaga Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Sasa wacha Mungu, hata wewe. Na sikuabudu, hakuna mtu kama wewe.
Salimia watu watatu mwambie hakujawahi onekana mtu kama wewe na hakutawahi onekana mtu kama wewe. Praise God. And I hope that sinks into your spirit. Very important. Hakujawahi kuwa na mtu kama wewe dunia hii. Na hata tukae miaka milioni moja, hakutawahi kuwa na mtu kama wewe. Hivyo ulivyo wa kipekee, there is a special place for you in the kingdom of God. Okay, allow me to say this. Mababa wa dunia wanaweza zaa watoto wengi na washindwe kupata shamba ya kugawia watoto hao. Lakini baba wa binguni hata azae watoto bilioni 90, baba wa binguni hawezi kosa nafasi ya watoto wake. Nimekuja ebu kusema wewe uko na mahali pako. You have your place. Baba wetu wa binguni hawezi changanyikiwa. Na hakuna mtoto wake hajui. Anawajua baka na majina yenu. Anajua baka zile shida uko nazo. Anajua baka kile unawaza. Nimekuja ebu kutangaza, hautaondolewa kwa mahali pako. Uko na mahali pako. Kama Naaman ako na mahali pake na simu Israeli, you have your place in the Lord. Sasa ati maandiko nasema Naaman was great, a great man in the sight of his master and highly regarded. Why was he highly regarded? Kwa maana maandiko nasema because the Lord, God is the game changer. Maisha yako hata kama huna miaka mingi. Maandiko nasema because the Lord in this conference, not because of your education. Si kwa sababu ya miaka yako ya kuokoka. Natangaza in this conference because the Lord. Kabla sade haijafika, kuna mtu hapa atasema because the Lord. Because the Lord. Hey! Nataka nitangaze hivi, wanaweza pigana na wewe, but because the Lord. God is a game changer. Kabosa tamahanda. Mimi najivunia jambo moja peke yake, because the Lord is in my life. Ebu sikiza hapa, you might not have a shilling in your pocket, but because the Lord. Maandiko nasema because through him the Lord had given victory to Aram. Tuulizane. Kwa hivyo hata kama Naaman si Muisraeli, God is using him. Bwana asifiwe. Hata sijakuletea kitu mgeni. Sikuletei ujumbe mpya. Mungu amenituma nikuonyeshe kile uko nacho na hujuwagi. I'm not bringing the Lord in your life. You have the Lord. God was using Naaman to bring victory. Naona? Alikuwa naleta Aram ushindi. God was involved. Praise God. And then he was a valiant soldier. So haya mambo yote makubwa is because the Lord was using him. Can you allow God to use you? Unajua, we are living in a generation of ignorance. Eh? Ignorance. You see, kuna mambo katika maisha yako hayataletwa na maombi. I believe in prayer. Lakini kuna mambo yatafanyika katika maisha yako the day you know to serve. Service is wonderful. The Lord was using him. And though he was a valiant soldier, but he had leprosy. Na kwa sababu sioni kama hii baada ya leo itaisha, hebu nikuonyeshe kile nimekuja kukuambia jioni ya leo. There are several ways to look at this scripture. Lakini leo nimeleta na njia tofauti. Sijakuja kusema shida ya Naaman. Na mimi naweza ongea polepole na mkaelewa. Nimekuja niwaambie simply, hata si lazima ni shout, ya kwamba ukoma Naaman alikuwa nao hakukubali umuzuie kuoccupy his place.
Yes, he was leprous, but in fact, ata ukoma unatajwa pati ya mwisho. That means, from today, start overlooking your weaknesses. Because for you to occupy, kuna mambo lazima utapuuza. Vizazi hadi vizazi, ya kufahamu wewe, uliye Mungu wa kale, uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha kuwa wewe umetukuka, umeinuliwa, ewe vizazi, vizazi hadi vizazi, ya kufahamu wewe, uliye Mungu wa kale, uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe kweli, kweli wewe. Ina mkono wako moja. Wewe ni Mungu, na kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejifika utukufu, wewe ni Mungu. Ukoma wa Naaman haukuzuia occupy his space. Natangaza jioni ya leo, we are overlooking the weaknesses in our lives. We are not ignorant. We are not, hatusemi ya kwamba haiko. Ebu sikizeni hapa, mtu mwenye ukoma, ugonjwa wa ukoma ulikuwa mbaya, unakatakata vidole, mtu anapata maraka nyeupe nyeupe. Ninaona Naaman akiwa hana vidole fulani, lakini anasimama kwa parade, anawaambia right turn. Ninatangaza ebu jioni ya leo, makosa ulionayo haita kuzuia to occupy your space. Do you want to be a general? Do you want to be a commander? Commanders overlook the leprosy. They overlook. Watumishi wa Bwana, nasikia kuongea na hawa watu. Mungu ameleta hapa leo. Mungu hatumiagi mtu maana wewe uko sawa. Kama ameanza kukutumia, sawa itakuja baadaye. We are not perfect for God to use us, but because he is using us, we are entering perfection. Allow God to use you. Naaman hajakubali ukoma umzuie awe commander. The Bible says he was a great man in the sight of his master. We declare greatness as your portion. You are occupying in Jesus' name. Ninatangaza, we are going to cover. Unajua shetani ni mujanja, anaitwa accuser. Anatakaga baka akustaki kwako mwenyewe, akuambiage huna kichwa mzuri na hukuzaliwa nyumba mzuri, wachana na hiyo yote. Maandiko nasema, but he had leprosy. It is the shortest. Dandi ya mambo sita, ukoma is the shortest. Ebu sikiza hapa, uko na mambo mema ndani yako, pamoja na shida ulizo nazo. Na kama utatilia maanani yale mema uko nayo,
yale mema ulio nayo yanaweza meza yale mabaya uko nayo. Ninatangaza conference hii, we occupy in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Hukai kama utaweza, lakini utawezeshwa. Hukai kama utatoboa, lakini utatoboa. Nama never allowed leprosy to limit his power to occupy. Natangaza jioni ya leo, kuna mambo tutafungia macho, tutirie maanani yale tuko nayo. Sijui kama hii ibada itaisha. Can I tell you something more? Ona, kwa sababu ya kupuuza ukoma akaoccupy, one day akiwa na ukoma, Naaman wakaenda vita, wakakamata msichana Muisraeli. Oh God, dawa ya ukoma wako iko katika ushujaa wako. Akakamata mateka msichana Muisraeli, wakaja na yeye. Kwa kibahati bahati, msichana si wa kwanza kukamata. Walikamata wengine wakapeleka kwa Kamau kazi, wakakamata mwingine wakapeleka kwa Wagoi kazi. This time msichana aliyekamatwa akapelekwa kwa mke wa Naaman. Kama utazidi kufanya kile unaweza, siku moja kile unaweza kitakuletea kile ambacho hauwezi. Ukomanda wa Naaman pamoja na ukoma alio nao umesababisha akiwa na ukoma akienda ukomanda ameleta dawa na hajajua. Ile ipo mliba, I think mtaiba tena. Street washing. Yesu ni dawa. Hiyo ipo mlibe huko. Hata hapa mtaiba. Hiyo dawa, dawa iko. Salimia watu 10 waambie dawa, dawa iko. Dawa iko. Dawa iko, dawa imekuja. Nataka niachilie hii tuombe. Leo siogai zaidi. Siogai sana leo. Can I declare to somebody? Ebu sikiza hapa, wacha kuangalia kile hauna. Kuna kitu Mungu amekupatia. Kama utatumia kile uko nacho, hicho ulicho nacho kina uwezo wa kuleta kile ambacho hauna. It is what you have that will bring what you don't have. Kwa sababu hii ukomanda imeenda ikaleta msichana Muisraeli anatumikia mke wa Naaman. Huyu msichana akaambia mke wa Naaman, one day I wish my master would know. Hey, kutoka leo na kuunganisha na watu ambao hawatakudharau. Huyu msichana angedharau Naaman, lakini nasema my master. Kwa sababu gani? Hata kama Naaman ako na ukoma, he knows how to occupy. The day you occupy your God given space, madharau wengine ya watu itaisha. Itaondoka tu yenyewe. Wewe si mtu mdogo. You are a chosen generation. You mean so much to God. You are important to God. The Bible says, msichana akaambia mke wa Naaman, kama my master angejua, aende amuone nabii. Eh? Israel, ukoma wake ugeisha. Mke wa Naaman akamwambia Naaman. Bible inasema, Naaman akaenda kwa mfalme. Akamwambia, nimeambiwa ya kwamba kule. Mfalme alimwambia, fanya haraka hata saa hii. Alafu akamwambia, nitakuandikia barua. Upelekee mfalme wa Israeli. Aende ukaponywe hiyo ukoma ulio nayo. To cut the long story short, Naaman akarudi bila ukoma. Kwa sababu gani? Once you know how to occupy your space, no matter the shortcomings that you have. Nataka niulize swali. Nani alikwambia Mungu anaangalianga udhaifu yako? Do you think God masters on your weaknesses? I wish you could know your strengths. Hata watu kama sisi, may God have mercy upon you. Hatusimami hapa mbele zenu kwa sababu ya vile ambavyo tunaweza. It is because the Lord ameingilia maishani mwetu. The Bible says alienda na hakurudi na ukoma wake. Lakini angalia hapa, Naaman alikuwa na opportunity ya kuona ukoma, aseme sifai kuwa komanda. Kutoka leo mpira uko upande wako. Usifikirie ni Mungu anastahili afanye kitu. There is nothing that the Lord should have done in your life that he has not done.
He has done it all in Jesus Christ. It is your time to occupy. Wapendwa, it is not now about God. God has done his part. Madiko nasema, arise and shine. For your light has come. Niwe utaamuka sasa. Niwewe uamue ya kwamba, sita agaria ukoma, inizuia niwe commander. Pamoja na ukoma, wacha niende vita. Ukiamua hivo, one day, in that space you occupy, you will come back with a solution. Simama kwa miguu yako jioni ya leo. Let us stand up. Stand up. And I want to, tuata tumambudu Mungu tumuambie, vizazi hadi vizazi, vina kufahamu wewe. Somebody say,